Wewe Mutiso, ni nini mbaya na wewe? Kwani unataka nikule hii mdhoko? You know you have been giving me direction in the last 2 hours. Nimekuwa nazunguka na panda milima na sijafika kukula hiyo mdhoko. Ama okay, fanya hivi. Wacha tu nitumie Google Maps, please. Ati Google Maps Ukambani haitumiki? Why? Ati nitajionea? My friend, let me tell you for free. I've been using Google Maps for the last 5 years. So utaniambia nini kuhusu Google Maps? Wacha nijionee, sawa, but I have to eat that mudhokoi. I just want that famous mudhokoi ya Kalamba. Welcome to Google Maps Ukambani. I hope you have water because you have entered to the dry spell city. Water is not a problem. I have water. Nataka tu hiyo mudhokoi yenye nasifiwa Kenya mzima. Tungo tundo kita Kalamba. Tani. Ah, no, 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 no. I don't want Dr. Kalamba. I want Kalamba. Mahali kuna mudhokoi. Sorry. Go straight. Yes. Now turn lefty. Eh, kwani mudhokoi inapikwa kwa kichaka? Na Mutiso aliniambia, nikapuuza. Stop. Go straight. Turn right. Right. Now move backwards to your final destination. At the backward. Stop. What? I'm sorry. You cannot go back. Dr. Kalamba is waiting for you. We